Assalamu alaikum, ndugu zangu wapendwa, habari zenu? Amani ya Bwana iwe juu yenu. Leo hii tarehe 4 Mei, Jumanne 2021, tungependa kuwatakia Ramadhani karimu ndugu zetu wote dunia nzima. Ndugu zangu wapendwa, tusameheane kama tutakosea. Leo hii ningependa kidogo kuzungumzia suala la udanganyifu wa wanasiasa. Leo hii ningependa kuzungumza na nyinyi ndugu zangu kuhusu masala ya wadanganyifu ama udanganyifu wa wanasiasa. Hii ndio itakayokuwa mada yetu ya leo. Lakini kabla kwanza sijaenda mbali, kuna kitu kidogo hapa ningependa kidogo niwaonyeshe. Ndugu zangu wapendwa, swala hili nililizungumzia kila siku. Wengi mulinifahamu, wengi wenu mulinifahamu sana. Lakini wachache walikataa kukubali niliyoyazungumza kuhusu masala haya. Kwa sababu walikuwa mawili. Either wamekataa kunikubalia, hawakunielewa, au ni katika walotumwa na hao watu wao kuja kunipakazia uongo. Leo hii huu urongo mnaouita urongo unadhihiri kila siku. Huu hapa utizameni. Ndugu zangu ni wapendwa, haya ni mambo ambayo kwamba yanatukabili kila siku, day in day out, katika kaunti yetu ya Lamu. Hebu yatizameni haya mambo jamani, ndugu zangu. Huyu kijana amekamatwa, hizi ni drugs zilizokamatwa Lamu. Na huyu kijana mnayemuona hapa, ngoja niwekee picha yake kwa uzuri zaidi ili muweze kumuelewa. Huyu kijana anaitwa Faus Fadhil Abdurrahman. Huyu kijana jina lake anaitwa Faus Fadhil Abdurrahman. Amekamatwa na madrugs. Madrugs haya yanajaribu kuingia ndani ya Lamu. Mji wa Lamu, watu wenyewe ni maskini, makazi hawana, maisha ni magumu, serikali imewatupa. Governor, MP, wote gora moja, hawana msaada wowote kwa watu wa Lamu. Leo mulikuwa munaingizwa na madrugs, makilo na makilo ya mihadarati. Mimi sitaki kuzungumza mengi, lakini nakwambia ni kitu kimoja. Ndugu zangu ni watu wa Lamu, hii namba ya simu ya Faus Fadhil Abdurrahman, itizameni vizuri sana. Halafu mutizame namba ya simu ya speaker wa Lamu. Muulizeni speaker wa Lamu Abdul Kasim awape namba ya simu ya Philip Kinyeu. Muulizeni speaker wa Lamu Philip Kinyeu ni nani wake. Halafu yule Philip Kinyeu akishakueleza ni nani wake, muulizeni Abu Ujoho Philip Kinyeu ni nani wake. Kisha huu mzigo Abdurrahman, huyu Fadhili Faus, aliuchukua kwa Philip Kinyeu, ndio ukaipata kuingia Lamu kwa kupitia kwa speaker wa Lamu. Ndugu zangu ni wapendwa, nimewaeleza kila siku, bunge la Lamu, bunge la Mombasa linaendeshwa na drug dealers. Mukanikatalia. Wachache mulinikatalia. Last week mulimuona MCA wa Mkomani. Niliyazungumza kuhusu maneno yake. Wengi mulinielewa na shukuru. Wachache mukanikatalia. Mwisho ruling ilitoka vipi? Tarehe 6 Jumanne April kama sikosei, au tarehe 4 April. Ndugi zanguni, mimi sina mengi ya kueleza. Lakini, mashekhe wa Lamu, wazee wa Lamu, wanasiasa wa Lamu,
bunge la Lamu linaendeshwa na drug dealers na bunge la Lamu linakuwa controlled na Abu Joho na Hassan Joho. Ndugu zangu wapendwa, swala lingine ningependa kulizungumzia kabla sijaenda kwenye mada, ningependa kidogo muitizame hii picha. Kidogo itizameni hii picha. Huyu ni Joe Biden. Huyu ni rais wa Marekani, Joe Biden. Anapiga magoti kwa familia ya George Floyd. Alopigwa risasi na alogandamizwa kuuawa kwa kupitia koo yake na askari. Huyu ni rais wa Marekani. Anataka msamaha. Ni rais Mkristo, si Muislamu. Sisi tunasema dhalika dinul kayima. Sasa huyu anakwenda anapiga magoti kwa familia ya George Floyd kuwataka samahani jinsi gani serikali yake ilivyowafanya, ilivyowafanyia baba yao na mtoto wao. Leo sisi tunajiita ni Waislamu, hupangana kwenye swafu tukaswali wima wima. Wenzetu hawa hapa watizameni, wanaojiita Waislamu, wanasiasa Waislamu, kina Shahbal, kina Joho, kina nani alokwenda licha ya kupiga magoti kwa kina Saadat na kina Amr walouawa na kina Fahad? Nani aloinua hata simu akamwambia pole kwa yalokufika? Hii mjue ya kwamba hawa watu wanaitumia dini kwa kutudanganya sisi. Ndio maana nikawaambia udanganyifu wa wanasiasa. Udanganyifu wa wanasiasa. Ndugu zangu ni wapendwa, mutahadhari sana. Kipindi hichi cha kampeni tutadanganywa sana. Wanasiasa watapangana kwa swafu. Watavaa kanzu na vilemba. Watatuswalisha wengine misikitini. Ili kusudi kwamba wapate maslahi yao. Kumbukeni, udanganyifu wa wanasiasa. Leo nisingelipendelea kuzungumza mengi, ndugu zangu wapendwa. Watu kama kina Suleiman bin Shahbal. Ukimwangalia Suleiman bin Shahbal, he has no official mandate. Shahbal hana official mandate ya kuengage in diplomatic businesses. Eh? Lakini ukimuona Shahbal ana engage na foreign ambassadors, ana engage na foreign diplomats. That mandate is reserved specifically to a governor at a governorial level, ministers and president at a national level. Lakini yeye hutumia pesa zake akawaalika mabalozi wa nchi za nje ili kusudi kutaka kutuonyesha sisi ya kwamba hii ni kampeni anafanya. Lakini hutaka kama kutuonyesha sisi, kutudanganya kwamba pindipo yeye atakapokuwa governor basi atafanya hivi na vile na hivi na vile. And this is very dangerous. Hii ni hatari. Hii inaweza ika raise into a diplomatic crisis. Kwa sababu Shahbal is just a normal citizen like me and you. Hana cheo chochote madarakani. Kwa hivyo, anawatumia foreign ambassadors kwa kufanyia kampeni zake yeye mwenyewe. Hana moja atakalo kulifanya. Alituahidi mengi sana kuhusu Muslim University ya Uganda. Iko wapi ndugu zanguni? Huu ni udanganyifu wa wanasiasa. Lazima tujitahadhari sana. Sasa hivi wamezuka kina Kingi. Wamezuka kina Kingi, governor wa Kilifi. Wanataka kuunda chama chao.
wakiita chama cha watu wa Coast. Mimi nauliza kila siku, wewe Kingi ulikuwa wapi miaka yote hiyo uko na Raila? Hadi utakapokunijibu Kingi, mimi siwezi kukubaliana na wewe. Kwa sababu hatuwezi tukamfuata Kingi na chama chake wakati yeye Kingi bado yuko na Raila Amolo Odinga. Hatuwezi kumfuata Governor Kingi na chama chake wakati yeye Kingi yuko na Hassan Ali Joho. Kwa haya machache ndugu zanguni, tujitahadhari. Let us not be taken for advantage. Sisi tumedhulumiwa ndugu zanguni. Kila siku nawaeleza hili neno, kila siku nawaeleza, kucha kutwa nawaeleza. Khairi tusimamishe paka na mbwa, lakini awe na maslahi na sisi, kuliko kuwasimamisha kina Katerina Abduswamad na kina Shahbal ambao wanaangalia maslahi ya wao wenyewe. Wewe Shahbal ni Muislamu mwezi huu wa Ramadhani. Nakwambia kila siku, viwanja ulivyoiba vya East African Safari Club, nenda ukavirudishe kwanza. Nenda Suleiman Shahbal ukarudishe viwanja vya East African Safari Club. Kawarudishie wenyewe. Alipokufa yule mzungu mligrabu kila kitu. Shahbal uligrabu kila kitu. Ndugu zanguni, ndugu zanguni, nawaomba, nawaomba, dini isitumike, dini isitumike kwa maslahi ya dunia hii kwa wanasiasa. Kama ni Uislamu, kama ni Ukristo, kama ni ubaniani, Mungu hachezewi ndugu zanguni. Mungu hachezewi. Niliwaambia last week, huwa Allahu al-Khaliqu al-Bari'u al-Musawwiru lahu al-Asma'u al-Husna. Tujitahadharini sana. Na kila ninapozungumza nawaambia neno nyingine. Nyinyi ambao kwamba mnataka kujitokeza kusimamia cheo fulani, kama ni UMP ni UMCA, muko wapi? Muko wapi? Mbona hatuwasikii? Munazunguka munagawa michele, munasaidia watu, fine. Kama ni michele, hata kina Governor Joho pia wanazunguka wanagawa. Kina Machele wanagawa nyunga na sukari na t-shirt. We want someone, tunataka mtu asimame, azungumze haki kama ilivyo. Musiseme munazunguka mitaani, mukianzisha program za watoto, mukiwashikilia watoto mikono, mukiwashikilia kina mama mikono, mukiwagaia kanga, mukiwagaia sufuria. Hayo yote yashafanyika ndugu zanguni. Ikiwa wao wanataka kusimamia ubunge wa Mvita, simama tukuone uzungumze. Simama uipinge batil, simama usimame na haki, simama ukondem kila ovu chafu lilalofanyika. Simama, tunataka mtu anayeweza kusimama. We need voices. Hatutaki mtu kuzunguka kugawanya michele, nyunga na sukari. Hizo tushagawanyiwa toka zamani. Wewe unataka kusimama kesho kutwa kusimamia UMCA, wewe kesho kutwa unataka kusimama, enuka usimame uzungumze, ukondem maovu na machafu, pesa zinazoibiwa katika county. Enuka, pinpoint fingers, utuambie sisi wananchi, jamanini mtu fulani kakudhulumuni, kakufanyeni hivi na vile. Lakini usituambia unasimama, unaenuka, leo uko na kina mama umewagaia makanga, kesho umezunguka kila nyumba unazungusha michele na sukari. Muko wapi ndugu zangu ni nyinyi? He? Nawaona tu katika ma Facebook, katika ma internet, mnazunguka mitaani, mnafanya. We need voices. We need voices. Wenzenu wamezungumza, wamepigwa. Ndugu zanguni, wenzenu wamepigwa risasi kwa sababu ya kuzungumza. Wenzenu wamefungiwa mali yao kwa sababu ya kuzungumza. Wewe unaogopa kuzungumza?
Halafu kisha kesho unakwenda unatusimamia baada ya miezi mitatu minne, unasubiri tena mambo yashakuwa cool ndio uje usimame. Mimi sasa hivi nataka kuwa governor, mimi sasa hivi nataka kuwa MP, mimi sasa hivi nataka kuwa senator. Ha? Ndugu zangu wapendwa, zaidi mno tutazungumza siku bado zikepo, lakini mada ya wiki hii, tujitahadhari sana na wanasiasa wadanganyifu. Mimi nakwambia tena Kingi, mpaka hivi sasa wewe Kingi wa Kilifi huna chama kimoja utakachokuniambia mimi ulichokianzisha nikakikubali. Na kutaka wewe Kingi usimame uwaite wale ma MCAs kina Shebe Muko na kina nani na kina Fadi Kasim na kina mtu, uwaambie wakupatia statement ya county ya budget, uangalie 31 billion zilizopotea, usimame upoint point finger kwa Raila, umwambie Raila mtu wako governor Joe ameiba bilioni 31, mwambie azirudishe. Hapo nitakujua kweli wewe Kingi ni mwanamume. Na kutaka wewe Kingi unyanyuke usimame, useme poti imeondolewa, imepelekwa Mombasa, imepelekwa Naivasha, sore. Mwambie Raila, rudisha poti, ndio sisi tutakuwa pamoja na wewe. We need facts, we don't want fictions. Na kutaka wewe Amazon Kingi, umwambie Joho, vijana walipigwa risasi, wengine wakakatwa kwa mapanga. Kesi yao iko wapi? Mbona bado hatujaiona? Ha? Na mengi mengineo. We want facts. Ndugu zangu ni wapendwa, kwa haya machache naomba munisamehe. Leo sitozungumza sana, lakini tuko na nyinyi pamoja. Ndugu yetu Sadat alopigwa risasi juzi nimezungumza naye. Amerudi. Naye kanipa salamu, kanambia Dr. Mkeni, unapozungumza na ndugu zetu, wape salamu na washukuru kwa michango yao. Nimekwenda nimefanyiwa matibabu, hali yangu haisiyo kama ilivyokuwa. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu na washukuru na wao kwa michango yao. Na kina Fahadi pia nao wamenipa salamu niwasalimie vile vile. Familia ya kina Amur nao pia vile vile wameniambia niwape salamu zao, niwaambie wanawashukuru kwa dua zenu. Ndugu zangu wapendwa, tuombeaneni Mungu, lakini tusikubali kuchukuliwa for advantage. Kwa haya machache, shukran ndugu zanguni. Shukran ndugu zanguni. Wabillahi taufika.